ndugu wa tanzania wake kwa waume wazee kwa vijana mabibi na mabwana pamoja na marafiki zangu popote pale walipo sehemu mbalimbali mbali za dunia salamu zenu na kila mmoja na heshima yake karibu miaka mitatu iliyopita tarehe saba septemba ya mwaka elfu mbili na kumi na saba niliamka asubuhi na kuelekea bungeni dodoma ambapo nilikuwa na vikao vya bunge sikurudi nyumbani kwangu siku hiyo risasi nyingi zilizofyatuliwa kwangu kwenye gari yangu na wauaji waliotumwa kuja kuniua siku hiyo mchana zilihakikisha kwamba sipati chakula cha mchana nilichokiendea na, na zilihakikisha vilevile kwamba siwezi kuwepo tanzania kua siku hiyo hadi leo ninapozungumza na nyie risasi hizo za wauaji zimehakikisha kwamba kwa karibu miaka mitatu nimetengana na familia yangu nimetengana na ndugu zangu na marafiki na wananchi wangu walionichagua pamoja na watanzania na zimenitenganisha na nchi niliyokulia na nchi ninayoipenda sana sasa ndugu zangu na rafiki zangu baada ya miaka karibu mitatu ya matibabu wakati wa mimi kurudi nyumbani umewadia na kwa hiyo naomba mniruhusu ni wataarifu kwamba kwa mara ya kwanza tangu tarehe saba septemba mwaka elfu mbili na kumi na saba nitakanyaga ardhi na udongo wa tanzania siku ya jumaatatu tarehe ishirini 7 ya mwezi huu wa julai mwaka elfu mbili na ishirini mjini dar es salam majira ya saa saba na dakika ishirini mchana na nitaingia kwa ndege ya shirika la ndege la ethiopia yani ethiopian airlines itakayotua katika uwanja wa kimataifa wa mwalimu mwali julius kambarage nyerere dar es salaam hiyo siku ya jumatatu saa saba na dakika ishirini mchana kwa kipindi kama hiki kwa muda kama huu nina mambo mengi sana yaliyo ya kichwani mwangu nina fikra nyingi sana ambazo ni vigumu kuzielezea zote naomba tu niseme haya yafuatayo kwanza wale waliotumwa kuja kuniua na waliowatuma kuwalipa na kuwaelekeza namna ya kutekeleza hiyo azma ya kuniua hawakutegemea na wasingetegemea kwamba siku kama ya leo itakuwepo kwamba siku kama ya leo nitakuwa hai na nitakuwa nazungumza kurudi nyumbani kwetu vile vile wengi walioniona siku hiyo 7 walio ya tarehe saba septemba walioona jinsi ambavyo nilikuwa nimevunjwavunjwa walioona mwili uliotobolewa kwa marisasi miguu mikono iliyovunjwavunjwa vunjwa. nguo zilizotapakaa damu wengi hawakufikiria na wasingefikiria kwamba siku kama ya leo itawadia lakini imewadia umefika wakati sasa hiyo siku ambayo wakuitegemea imewadia naomba tumshukuru mungu tumshukuru mungu wetu kwa kuiwezesha siku hii kuwadia kinyume cha mategemeo ya wale waliokuja kuniua na kinyume cha mategemeo ya wale walioniona jinsi nilivyokuwa nimeharibiwa siku hiyo tumshukuru mungu kwa yote haya pili ninafahamu kwamba kwa mamilioni yenu mlilia mliomba mungu mlijitolea kwa fedha mlijitolea kwa kile mlichokuwa nacho kuhakikisha kwamba ninapata matibabu kuhakikisha kwamba wale waliotarajia kuniua hawafanikiwi katika azma hiyo kwa hiyo naomba mniruhusu ni washukuruni wote wote kabisa kwa mamilioni yenu ninaowafahamu na nisiowafahamu kwa kulia kwa kuomba na kwa kujitolea kwa kila namna kuhakikisha kwamba ninatibiwa na ninapona hapa nilipo nina damu ya watanzania nisiyowajua kwa sababu niliwekewa damu hospitali ya mkoa wa dodoma nina damu ya wakenya nisiyowajua kwa sababu kama alivyoniambia mmoja madaktari wangu wa nairobi niliwekewa damu mara tatu ya ujazo wa, wa, wangu wa kawaida wa damu katika hospitali ya nairobi na nina damu nyingi ya wabelgiji nisiowafahamu kwa sababu katika operesheni saba nilizofanyiwa hapa ubelgiji niliwekewa damu nyingi tu ya wabelgiji nisiyo wafahamu kwa hiyo michango michango ya kila namna maombi sala zenu ndizo ambazo zimeniwezesha leo nazungumza habari ya kurudi nyumbani naomba niwashukuru sana kwa hilo naomba niwashukuru viongozi wangu wa chama mwenyekiti wa chama taifa mheshimiwa mbowe na viongozi wengine wote wa chama wa ngazi mbalimbali wanachama wapenzi wafuasi wa chadema na wa vyama vingine kwa sababu kila mmoja wenu alijitolea kila mmoja wenu alisali na kila mmoja wenu aliniombea kwayo ni washukuru wote viongozi wangu wa chama viongozi wangu wa vyama vingine waliokuja kuniona hospitali nairobi hata ubelgiji ni washukuruni wote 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 kwa upendo wenu na kwa kuniwezesha leo kuzungumza kwamba narudi nyumbani nimekaa ubelgiji miaka miwili na nusu ni washukuru majirani na wenzangu wananchi wenzangu wa mji wa tinen kwa kunihifadhi kwa miaka hii miwili na nusu kwa mapenzi kwa upendo mkubwa kwa kuniwezesha kujiona kama sehemu ya maisha yao katika hiki kipindi cha miaka miwili na nusu ni washukuru wote wale ambao wamenifikisha hapa nilipo na nikisema na washukuru naomba niseme nawashukuru kwa niaba ya familia yangu kwa niaba ya mke wangu na watoto wangu na ndugu zangu popote walipo katika dunia hii sasa swala la pili ambalo na naomba niruhusu naomba kulisema ni mawili mafupi la kwanza linahusu usalama wangu wale waliokuja kuniua hiyo siku ya tarehe saba septemba miaka mitatu iliyopita na waliowatuma au waliowalipa au waliowaelekeza bado wanaitwa watu wasiojulikana maana yake ni kwamba hao watu bado wapo na kwa sababu bado wapo na hawajasema kama lengo lao la kuniua wameliacha bado kuna hatari juu ya maisha yangu ninarudi nchini kwangu katika mazingira ambayo hatari dhidi ya dhidi yangu haijaondoka bado lakini narudi tu ni nyumbani kwetu inabidi nirudi E, katika hii miezi sita iliyopita uongozi wangu wa chama mwenyekiti wa chama taifa mwheshimiwa mbowe ameandika barua mbili kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu ili kuomba nipatiwe ulinzi nitakaporudi nyumbani hadi sasa tunasubiri majibu ya wakuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambao ndio wana jukumu la kuhakikisha niko salama ni nitakaporudi nyumbani hata kutujibu barua tu kusema kwamba tumepokea barua yenu tunaifikiria hawajafanya hivyo naomba niseme hili on the record kama wanavyosema waingereza niseme kwa ajili ya kumbukumbu mimi sina nasiwezi kuwa na jeshi binafsi la kunilinda mie sina nasiwezi kuwa na rafiki au taasisi au nchi itakayotoa jeshi la kunilinda mimi nitakaporudi nyumbani wajibu wa kunilinda mimi kwa mujibu wa katiba na sheria za tanzania ni wajibu wa jeshi la polisi la tanzania sio jeshi la polisi la ubelgiji au la kenya au la nchi nyingine ni wajibu wa jeshi la polisi la tanzania ninarudi mnafahamu ninarudi nikiwa mmojawapo wa wanaoomba kuteuliwa na chama changu kugombea urahisi wa jamhuri ya muungano wa tanzania kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi jeshi la polisi lina wajibu kisheria wa kuwapatia ulinzi wale ambao wamejitokeza kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa uraisi wa jamhuri ya muungano wa tanzania kwa narudi nyumbani ninatazamia kuna kipindi nilisema ninafuatwafuatwa polisi waingilie wa, wa, wa kati wakapuuza a matokeo yake nikashambuliwa sasa narudi nyumbani natarajia mara hii jeshi la polisi la tanzania litatekeleza wajibu wake wa kunilinda na kulinda maisha yangu dhidi ya wale wanaowaita watu wasiojulikana hilo nimalizie hapo jambo la tatu na la mwisho linahusu kesi mbalimbali mbali. nilizonazo katika mahakama ya hakimu mkazi ya kisutu nimeulizwa ulizwa sana na nimetishwatishwa sana kwamba nikirudi nitakamatwa nitakamatwa aidha kesi ambazo zipo au pengine nitafunguliwa kesi nyingine naomba vilevile vile hili nilizungumzie for the record kwenye kumbukumbu kumbu. nina kesi za jinai sita katika mahakama ya hakimu mkazi kisutu na kesi zote hizi zinahusu kitu kimoja tu maneno au kauli ambazo nimezitoa ambazo zinaikosoa au kuipinga au kuto kukubaliana na sera matendo au mipango ya serikali ya tanzania kwa mujibu wa sheria za tanzania kadri navyozifahamu yote ambayo nimeyasema yote ambayo nimesema na ambayo nashitakiwa nayo kwayo siyo makosa ya jinai hilo la kwanza siyo makosa ya jinai uite uchochezi au kingine chochote yoyote ambayo nimeyasema na ambayo nimeshitakiwa kwayo sio makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria za tanzania hilo la kwanza la pili katika kesi zote hizo sita zilizoko mahakamani nilikuwa nje kwa dhamana ya mahakama na sijawahi kukimbia au kuruka dhamana hiyo dunia nzima inafahamu watanzania wanafahamu na mahakama inafahamu sababu na mazingira yaliyonifanya niondolewe nchini na ambayo yamenifanya nibaki nje ya nchi hadi hapa ninapozungumza ndio maana katika kipindi chote hiki katika kesi zote hizo sita mahakama haijafuta dhamana katika hata kesi moja kati ya hizo sita mahakama haijafuta dhamana kwa sababu inaelewa sababu na mazingira ya kuondoka kwangu na kubaki kwangu nje ya nchi kwahio ninarudi narudi, narudi sio kama mfungwa aliyekimbia dhamana narudi sio kama mhalifu aliyefutiwa dhamana narudi kama raia huru ambaye kwa mujibu wa sheria na katiba za tanzania anahesabika kuwa huru na kuwa hana hatia hadi hapo mahakama itakapoamua vinginevyo sasa hizo kelele na vitisho kwamba ukija utakamatwa nitakamatwa kwa sababu gani nitakamatwa kwa kosa lipi mahakama haijafuta dhamana katika kesi hata moja kati ya hizo sita nilizozisema kama kuna ajenda nyingine ya kunikamata ili kunizuia nisishiriki katika mchakato wa uchaguzi sasa hilo ni lingine na hilo tutalizungumza endapo litajitokeza lakini niseme tu kwamba narudi kama raia huru wa tanzania asiyekuwa na kosa lolote au jinai yoyote sasa la mwisho linahusu uchaguzi na hili ni fupi sana ninarudi ili kuja kushiriki katika mchakato wa kuipatia nchi yetu viongozi wapya kwa miaka mitano inayokuja kuanzia tarehe ya uchaguzi mkuu nawaombeni na wananchi na waombeni wananchi mjitokeze kwa wingi wenu kwa mamilioni yenu kila mahali nchini ili mwaka huu ili mwaka huu tuweze kuamua hatma ya nchi yetu uchaguzi huu uchaguzi huu utakuwa uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi yetu tangu uhuru uchaguzi huu utaamua kama tanzania itayaendelea kuwa nchi ya vyama vingi vya siasa kuwa nchi inayoheshimu haki za binadamu kuwa nchi inayoheshimu utu au uchaguzi huu utaamua tuwe nchi itakayorudi katika zama za giza za utawala wa chama kimoja cha mfumo utawala usiojali haki za binadamu ambako neno la mkuu wa nchi ndiyo sheria ya nchi kwa naomba nawaombeni kwa mamilioni yenu katika vyama vyenu kila mmoja wenu ajitokeze na ajiandae kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi baada ya haya naomba niwashukuruni sana naomba tukutane siku ya jumatatu ijayo mchana takapokuwa narejea nyumbani kwetu kuja kukutana na nyie na kuja kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu mbele nawashukuruni na mungu awabariki asanteni sana makamu mwenyekiti wa chama taifa mweshimiwa lisu tunashukuru sana kwa hotuba yako hiyo uliyomaliza kuitoa tunashukuru sana kwa hotuba yako uliotoa kwa wanachadema kawatanzania lakini na dunia kwa ujumla katika hatua ya baadaye chama kitatoa, kitatoa, kitatoa kwa umma taarifa kamili kuhusu taatiu mzima au kupokea nyumbani na tunakusubiri kwa sana karibu sana nakia kwa safari yako Asante sana